Bodaboda operators engaged police in running battles earlier today along Uhuru Highway, Nairobi. The operators held demonstrations to protest alleged harassment by traffic police. The running battles disrupted transport along Uhuru Highway and parts of the CBD. Police said the demonstrations were sparked off by the ongoing operation to rid the central business district of Boda Boda operators. Ningependa kuambia serikali iangalie mikakati ya kupanga watu anduthi. Si kutufukuza na kutupiga marungu na matia gas. Unaweza gonga gari ya mtu uharibu ama ugonge mtu hata uwe. So saa hizi vile tunakimbia kimbia hivi iko hatari kubwa sana. Unaweza gonga mtu, unaweza gonga gari, unaweza gongwa na gari. Sasa they don't care hata kama unaenda wanakupiga na rungu hiyo ukiwa unaenda na pikipiki. Nimeshtukia tu tiaga zikirushwa wakachukua pikipiki yangu. Na istoshe, sisi tunakosa kuelewa tuko Kenya gani kwa sababu hii ni haki yetu. Hapa walisema CBD mtu asionekana huko. Hapa ni CBD kwa barabara. So ile kitu ningependa kuomba serikali uweze kuangalia kwa sababu mtu kama mimi ambaye ni mtu ambaye mimi ni mzee, mtu ambaye niko na watoto wako mashule, mwingine wako secondary, mwingine wako primary. Watataka tufanye kazi gani? Tuende kuiba. Hii kitu ya ningependa kusema Uhuru asikie hii kitu ni kwamba waweze kutusaidia kwa kama zizi wanyonge kwa sababu sisi tunachitafutia kwa haki yetu atuibi.